Hello guys, sasa, welcome ama karibu sana to this YouTube channel. In case it's your first time here, consider subscribing. Don't forget to hit that notification button so that you can be notified whenever we post a new video. The notification button imeandikwa hapo, notification button, oh ni bell. Ni hiyo bell, so you click it and then itakuletea all, uta click all. Yeah, and the subscribe button you meant kwa subscribe ya red. So with me here, I'm with a celebrity, a Kenyan figure, I'm with a model, he's a fashion model, yeah, he's a doctor, and above all, he's a musician. His name is Cash Kolo, I don't even know his real name. So, yeah, sasa. What's on? Yeah, so Cash Kolo will be here with us today for our interview. Yeah, so guys, ensure you watch this until the end. Sasa, mambo, long time. Thank you, long. How is the guy? It's good. It's how good. Is music? Music is good. We're allowed to feel it. Oh, nice. So, tell us, what is your name? Who are you? My name is Cash Kolo. Naitwa Kolo. Unaitwa Kolo? Yeah. Okay. Yeah. That is your name. You don't have a second name. Want to meet M-Pesa at a jina? Aya, new up contact. Okay, so guys, we're gonna be with Cash Kolo until the end of this. So guys, ensure you support him as well. You can follow him on Instagram. Yeah, on Instagram at Cash Kolo. Mm-hmm. One word: KASHKOLO_. Yeah. And then on Twitter ni Cash Kolo. Mm-hmm. One word at Cash Kolo. Mm-hmm. Yeah, on Boomplay unaweza pata muziki yangu Cash Kolo. Mm-hmm. On SoundCloud. Mm-hmm. iTunes, Spotify, Cash Kolo. Cash Kolo ashaumoka. Unapata Boom, Sound what? SoundCloud. SoundCloud. Yeah. Yani kila mahali, hata Google yuko. Yeah. So tell us how is the journey so far? Journey tunaendelea fiti. Mm-hmm. Mziki tu iko hivi lakini. Ni nini hii ili kufanya mwanzo ukaanza mziki? Passion. Nilianza kurekodi nikiwa class 8. What? Class 8? You mean ulianza kurekodi ukiwa class 8? Yeah. Na sisi atatuka na vision class 8. Who was like me? Class 8 ulishajitambua. Yeah. What motivated you to start that early? So I think ni background yenye nimetoka, mzee anapenda muziki, mother pia ni musician. Mm-hmm. So at the same time nilikuwa nasikiza a lot of music niki grow. Like kama gani? Nilikuwa nasikiza hip hop za US. Nilikuwa nasikiza hip hop. Nilikuwa najua tu Mary Mela ama tuko kwa class 8 hiyo time. Ilikuwa hiyo time. Hiyo time ndio. Nilikuwa nasikiza muziki zote, nilikuwa nasikiza kina Abbas. Abbas Kubaf, nilikuwa nasikiza na Zizi. Nilikuwa na hizo roots. So hizo ndo zilifanya ukagundua that I can shoot. Yeah. Yeah. Then after that ni high school. Mm-hmm. So then nilienda high school tulikuwa ma challenge hivi, ma music festival, ma drama. So hivyo tu sana. Nikaanza ku engage in music, nikaanza kujua more. Na ikanipea foundation. Wait, so class 8 ushaanza kuimba? Yeah. Form 1 unaimba bado ama uliacha njiani ukaanza? Si, form 1 sasa hata ndo nilifunguka akili moja. Ni ngoma gani uliimba class 8 before tufike form 1? Class 8 niliimba ngoma inaitwa Shapsha. Mhm. Eh, bado iko YouTube unaweza cheki. Hebu tupele. Iyo time ilikuwa hip-hop ama? Iyo time nilikuwa nafanya hip-hop. Adisa inafanya hip-hop. Lakini juu content inaendelea kuchange. Mm-hmm. Unacheza na Kenya wasewa na dad. Oh. Yeah, hivyo. So ukacheza iyo alafu form 1? You still continue? Form 1 nikaingia form 1. Mm-hmm. Nikaanza kuandika tu mziki tukiwa daro. Mm-hmm. Wasewa na nisikiza wako, hey boys. Kufiti, una 4 kids 2. Mm-hmm. So nikiwa high school. Yeah, nilikuwa celebwa high school. Yeah. Uh-huh. So nikiwa high school bado nikafanya mixtape. Mm-hmm. Bado iko mdundo. Mm-hmm. Ito feeling awesome. Mm-hmm. So nikaangusha mixtape mzima nikiwa high school. Mm-hmm. Ngoma 8. What? Congratulations, manze. Yeah. So ebu tu liste hizo ngoma. So kuna ngoma inaitwa Songa. Mm-hmm. Kuna ngoma inaitwa Rada. Mm-hmm.
kuna ngoma inaitwa kuna Sharp Sharp bado remix, kuna ngoma inaitwa Feeling Awesome. Hizo ni kutaja zote ziko YouTube. Zote ziko mdundo na YouTube. Sikufanyia zote vida. Hatuko na resources hiyo. Okay. So ushafika form 1. Form 2 you never recorded anything. So ilikuwa time lazima utuambie. Kulikuwa challenges hiyo time. So nikiwa form 2 bado nilikuwa na deal na a lot. Unajua kusoma. Hapo kubalance equations. Ngoma yako ya kwanza imechezwa nini? Kwa TV ama kwa radio? So ngoma yangu ya kwanza ilichezwa kwa ma mix na ma DJ kwa street. Shout out to all DJs. DJs wanatambua kazi ya wasanii. Mzee. Hapo hivyo top shot kila msee mwenye amekucheza. Kwa fiti. So after hapo then for Mando. After form 2, form 3, form 3 ndo niliangusha mixtape, ndo sasa nilirudi kuandika tena. Then sasa, nikaendelea kupushia ngoma throughout form 4, nikifanya exams. Unafanya exam na kuna... Kupushia ngoma, ilikuwa struggle. Kashkolo anasoma? Kashkolo anasoma. Anasoma wapi? Kampo. Lakini ina jina. Kwa ikujua. Amesema ukitaka kujua na mwempesa. So, jina Kashkolo ilitoka? So, jina Kashkolo ilianza nikiwa high school. Mi nilikuwa napenda kupiga biz high school. Nilikuwa broke, nilikuwa na shinda tunafanya mabiz. Kuuza shati ya vivo. Kuuza shati? Shati ya form 1. What? Unachukua shati ya... Really? Did your parents fully support you? Ama they were just fine with you doing music? Ama what happened? Were they among the challenges? Miki and Ramziki, actually, parents are quite my dad was not for it. Alikuwa naona, Ramziki, alikuwa naona. Nachoma time, nachoma education time yangu. Hata mimi ningeona hivyo ningekuwa mzazi. So nikigrow alikuwa anaona hapana, haufai kufanya muziki. Muziki itaikulisha in any way. So kulikuwa hiyo challenge ya kwanza. Challenge ya pili ilikuwa dog. Mzee, hiyo time mzee kwenda studio, transport nini, najua. Na hiyo time maproducer ndo wameomoka. Mwanze, hiyo time nika kulikuwa maproducer wawili Kenya. So ilikuwa hard man, ilikuwa hard. Lakini despite of the challenges, tulikuwa tunang'ang'ana. So hiyo ndo ilituweka. So na industry ilikupea challenge kani, mzazi amekataa usishoot, but umeenda, unajua lazima, unajua mzazi nikana kasingi kitu. Sinukeri, what are the challenges to be faced ukiwa kwa industry as a young growing person? As a young growing person, niliko nadhani industry inachagua wale hasa wanapata airplay. Like hata uko mzee aje. Unaona kuna wale hasa flani kwa mainstream, unaelewa. The other thing ni quality. Quality iko inasumbua juu ya time. Hatuna do, hatuwezi fake kama be. Unatafuta kasimu. Manze, kana record video. Anile ya drike. So, manze, hata ukipea na ngoma yako ichezwe on air, I measure up. So, kulipeza challenges. Ma links pia, kumeet up na ma producer wazi ilikuwa hard. Kumesage mseka wiki pondis. Iyo time wataku kwa Instagram. Una mtafuta na simu. Hata IG wanalenga. Do they reply? Ama okay. Sayusha umoka nyo. Yeah. So, iyo tundo challenge really feels like money and stuff. Money, bado appreciation ya wase. Kuna time fulani ulikuwa unafanya muziki hadi wase wako home waelewe unafanya nini. Wase wako like siimbe gospel kidogo. So pia judgment ya wase waelewe Kenya mwadu. So hizo ni challenges kadhaa wase. Unajua kuna trick nilikuwa na watch ati mtu anaelewa kwa producer kumbe anapata mishale kwa producer mwingine. Wewe kukutokea After form 4 niliendaga kwa producer flani, tukafanya track. Sasa kwa mfanyia track, sinajua lazima uwaachie wa edit. Oh, so umemaliza form 4, umeanza kuimba. Yeah. Kitu inakumotivate wapi? In
and a studio. Studio. Ulitoa wapi pesa wewe? Ebu lapta phone for tuko tunasort. My savings pale hivyo. Actually niliuza simu yangu. What? So niende studio. Mm-hmm. So nikauza simu. Nikapata 7K tena. Nikaenda kwa producer flani. 7K unajua sasa producing hata na 3K una produce. Manze. Hiyo time ni 7. Kwa nanda hiki tu quality. Kwanza umereduciwa. Mtu alikuwa analipisha 18K. Mm. So, eh, niambia comes to, mika comes to studio. Mm-hmm. Tuka record ngoma ilikuwa poa. Mm-hmm. Tuka record ngoma na nikaenda home. Mm-hmm. So, a week later na mpigia mbiza, yo, track iko wapi. Mm-hmm. Teja, afishani block. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Tukaenda na doa yangu yote. What? Na kamia OST. Uh-huh. So ilikuwa backlash moja kubwa sana. Sikuwa na expect kitu kaya inaweza happen. Did you record after that? Ama ilisha hivyo? Ukakuwa discouraged? Hapana, but only record tena. Uh-huh. And actually, hiyo song yenye nilirecord later. Uh-huh. After ya umse, ndo ilipata the highest airplay adi wa level. Uh-huh. Inaitua jengo? Kuna ngome inaitua Rada. Uh-huh. Hiyo ndio inakupea like. Yeah. Unaangalia unasema tu, hii song imenifanya nimeomba. At that time, hiyo ndo ngoma sasa wasi wali identify nayo sana. Hadi sana nikajulikana hivyo. Wow. Mm. Kashkolo. So, after Kashkolo, ameimba, amesha tokwa. So, Kashkolo gets to campus. Mm. So, yeah, nikiingia kampo, nikaanza maisha kampo. Yeah. Mungu naka hostel, unajua kwa wene kelele. Eh, lazima bwana. Aya, kuna chenga kwa hostel. Nimeishi na wase. Eh, waka notice mimi ni musician. Wakajua ngoma zangu. Kuna wase hata nikifika huko alikuwa anajua ngoma yangu already. So kukakuwa na hiyo. So kuna station ma TV wika dazu kwa zimecheza ngoma. Eh, PPTV wanatucheza hapo hadi leo. TV 47 hadi leo wanatucheza, so tunasema tu shukran, shukran hivyo hivyo. Eh. So nika kamchuo, wasi wana appreciate 250. Then sasa nikiwa chuo nikaanza kupiga mashow. But then unajua, mimi niliambiwa. Ujui Kashkolo. Ujui Kashkolo. Unafaa kuhama hapa manzi. Nikaambiwa, ebu find Kashkolo. Ni celeb. Mimi kataka kuona huyo celeb. Manzi mko ndani ni msee fulani ako na ego. Hata sioni hiyo ego. Ama tuna wajajingi so different. Manzi. So, mtu ni mtu wenye tu yeye yuko. Hakuna ufemu mahali. Kamsi hakuna ego, hakuna. Uh-huh. So, hakuna kitu ingine ina change. So, Kashkolo, nime umesema uko na jam, tunategea, nini niyo? Yo, so kuna ngoma inaitwa Tingde. Tingde. Tumerecord actually like a week ago. Mm-hmm. Mnafahamu watch out. Tingde. Tingde ni nini? Tingde. Tingde. Tingde na maanisha hiyo kitu. Ama ni Tingde. Hiyo kitu. Kwa street na maanisha hiyo kitu. Kwa context ya ngome na maanisha tuko ma Tingde. Like mkona hiyo kitu. Mko ma Tingde. Tuko ma hiyo kitu. Tuko hizo kitu. Okay. Tuko ma vitu ya ena. So, jam inatoka lini? Jam inafai drop. Next week. Next week. So it's the one I watch Sangha. So next week. Next week. Okay, so that is from Monday anytime. Yeah. It's a surprise, Ama. It's a surprise. It's a surprise. Tuna expect nini? Vitu kali ama kawaida? Mbomu itakuwa kali. Kuna Prince Alano, mm-hmm. kutoka Chuo Msako, mm-hmm. wamechapua Kabariano, mm-hmm. wakiwa na kina Guzman. Mm-hmm. Apo hivyo, mm-hmm. wa Mbogi Genje, wow. ikona Lije. Wow. Ngoma iko na Figu le brand imeproduce on a Lenti Beats. Yaani wasanii wote, maseleb wote wako ndani. Na Lenti Beats ukuwa mkali mzee. People, if you want to record, ensure you check out Lenti Beats. Yeah. Yeah, so. So, before we sign out, there's this thing in your own somewhere. I usually talk about fame and money mostly. But, Nataka uniambie, according to you now, do you think that really fame pays? And do you really think that we should do? Okay, I know fame pays, everyone knows that. But do we really have to do dirty content so that fame will leave it? Ama, what is your take?
I don't believe dirty content in a pay. Mm-hmm. I believe authenticity in a pay. Mm-hmm. So if now I say wanna mix authenticity mm-hmm. and dirty content, mm-hmm. need it to different. Can you tell us a little bit about that? Ni based on tuseme genge tu. Mm-hmm. Wasi wanasema ama vijana wanaimba vitu dirty. But ukiangalia poa mm-hmm. wanaongea what's happening in the society. Mm-hmm. Hiyo language wanatumia, hiyo ni authenticity. Mm-hmm. Hivyo ndo wanaongea huko mtaani. Na mimi nikitoa nguo nianze kudance. Siwezi fanya hivyo, lakini nikitoa manguo nianze kudance kwa barabara. Sasa hiyo ni cloud chasing. Hiyo ni cloud chasing. Nikiamka niseme nimepewa ball na msanii fulani. Hiyo ni cloud chasing. Oh, na authenticity ni content ya. Yeah. Authenticity ni wenye uko. Wenye shani, wenye umeishi kugrow, mm-hmm. wenye unafanya vitu zako, hivyo mm-hmm. hivyo. Kukiwa kuna mse mwingine anaangalia. Mm-hmm. Ndio kwa authentic. So, unaambia nini ya upcoming youth? Wenye unajua kuna mtu sasa anakuangalia anasema, nataka kuwa kaka shikolo, mse uvapo. Mm. What is that that you tell them? Nazambia, wewe piga kazi manze. Keep working. Mm-hmm. Kuna shortcut. Mm-hmm. Keep working. Stay true to yourself. Mm-hmm. Keep working. Fanya ngoma fiti. Fanya kile unafeel na kubamba. Alafu usifanye issue tu juu. Nimekazi. Usifanye kitu juu kuna wase wengine wanaifanya. Uh-huh. Ifanye juu ni yako. Mm, no. True, yeah. Ifanye juu unaifeel. Mm-hmm. Yeah, that's the way to go. Wewe umeshikwa mkono kwa industry. Sidhani. Ama wenye wanacheza ngoma ndio wao wameshika mkono. Unaona kila kitu yenye tunaidu juu wasi wana appreciate. Mm. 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 So kama kuna msanii anatucheza ameona ina deserve. Mm-hmm. Siwezi sema tunashikwa mkono na anyone. Mm-hmm. So wale wasi wana tuplay, wale wasi wanaona tunafaa hivyo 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 hivyo. So yeah, thank you guys for watching up to this end. Thank you manze for coming. Unajua mimi na ku appreciate kama msanii mwingine mbigi sana. You are the next Gengeton master. Yeah. The king of Gengeton. So muziki yote in general. Mimi nilikuwa nataka Gengeton. So mkiona Kashkolo akicheza bongo msimuulize why. So guys, if you have a question you're gonna ask Kashkolo, kindly do that down there, down below the comment section. Ensure you like, comment and subscribe.